I can leave. Huh? Yeah, absolutely. You know, it's cold. By fire. Niki. Korona itakuwa imeisha na Iebc. Ndio sisi tunaona kwa TV wenzetu wanazunguka wanafanya siasa, lakini sisi watu wa Msambweni paka sasa hii tumekaa kama yatima. Hiyo sio haki tunaotendewa sisi kama watu wa Msambweni. Sisi tunapata shida sana sasa hii kama watu wa Msambweni, kwa sababu hatuna kiongozi paka sasa hii. Sasa tuomba IBC hiyo msemaji mmoja anasema Desemba, lakini Desemba ni mbali. Sisi tuomba hapa mwezi wa 10 tupate tarehe ya uchaguzi, maana sisi tuateseka. Kuna watu ambao hajui sasa hii waende kwa nani. Shida zimekuwa, njaa na corona imekuwa. Kwa hivyo tuomba IBC afanye kila hali, sisi watu wa Msambweni tunaumia. Tutataka tupate kiongozi, na kiongozi wetu ambaye tutajua ni nani. Kwa hivyo tunacheleweshwa na IBC. Nilikuwa naomba IBC na tume na wizara ya afya yeke mikakati. Tuko tayari kama vijana Msambweni kufuata maagizo ya HWO na serikali, ili tuwe tunaweza fanya uchaguzi Msambweni. Msambweni tumekaa miezi 6 sasa na hatujapata uchaguzi. Kwa hiyo tunakuomba tafadhali sana Waziri Mutekagwe na IBC mtuletee uchaguzi Msambweni. Na ningependa kuyaimbia IBC kwamba afadhali kwa mara moja watupatie tarehe ya kufanya uchaguzi wetu mdogo wa Msambweni, kwa sababu watu wa Msambweni wameishi miezi 6 sasa hivi bila ya mbunge. Na hiyo ni kumaanisha tumekosa mambo mengi kama watu wa Msambweni. Ningetaka kumwambia waziri wa afya mheshimiwa Kagwe, Kwale corona tumeithibiti, mpaka ndio unaona kwamba tunaweza kukaa miezi miwili ukasikia ni kisa kimoja cha corona. Kwa hivyo tunakuambia bwana Kagwe, tunataka utembelee mara moja wiki hii ili ujue vile hali ilivyo. Sisi tunalalamika kwa watu wa IBC kwamba tunataka uchaguzi wa Msambweni constituency, lakini mambo haya yote yamesababishwa kwa sababu ya hali ya corona. Lakini nataka kukwambia corona Kwale tumeithibiti, na ndio unaona husikii kifo Kwale, husikii kumetokea nini. Tataka kukwambia bwana Kagwe, tafadhali sisi huku tunathibiti mambo ya corona. Nataka kumwambia mheshimiwa rafiki yangu Raila Omolo Odinga aisukume IBC haraka inavyowezekana, atuitie by election, kwa sababu ni masikitiko kutoka mwezi wa 6 alipofariki mheshimiwa Dori mpaka sasa watu wa Msambweni wamekuwa mayatima. Lakini tunashangaa sasa baada ya kifo cha mbunge wetu wa Msambweni ambao alikufa mwezi wa 3. Corona ilipoanza hapo mwanzo mbunge naye akaaga. Lakini tumekaa muda wote huo paka sasa. Tunafikiria kunaendelea nini? Ni mwezi wa 7, mwezi wa 8. Eh? Kwa hivyo tunasema kule bungeni kuna mambo mengi tunayakosa. Kuna miswada mengi inaendelea na sisi watu wa Msambweni hatuwakilishwi. Kwa hivyo tunaambia serikali, tunaambia IBC kwamba wakati umefika. Tumesikia tetesi kwamba hata uchaguzi ni tarehe 4 Desemba. Hiyo lakini hatujapata official. Tunasikia tu kwa watu gutter press kwamba tunataka tupate official communication kutoka kwa IBC
tujue kama ni tarehe 4 Disemba tujipange kwa sababu sisi tuko tayari. Kwa sababu kukaa sisi kama constituency ya Msambweni bila wawakilishi hiyo ni dhulma. Hiyo ni dhulma kabisa. Kwa hivyo tunasema haraka tufanye haraka na tuko tayari. Na kura tuko nazo na tunajua kura zetu tutazipiga wapi. Wacha wale ambao wanatafuta viti watafute, lakini tayari sisi tumejipanga kwamba kuna mahali ambapo tumejitayarisha kupiga hizo kura. Kwa sababu tunajua track record ya viongozi na tunajua vile tumeishi nao. Kwa hivyo tunataka IBC itueleze mara moja. Tumetatizia kwa sababu mambo mengi yanaendelea, kuna mikutano inafanyika, kuna mikutano ya CDF, kuna mambo ya misaba, kuna bursaries, kuna mambo mengi. Ambapo nataka hata kiongozi wetu tulikuwa tunaishi naye alikuwa mara kwa mara amalizi wiki bila kutuita na kutuzungumza naye. Sasa hiyo fursa tumeikosa. Kwa hivyo tunataka kiongozi wa siasa awe pale, mambo mengine hayendi bila kiongozi wa kisiasa wa mashinani kama mbunge. Action ni kwanza tuta demonstrate, tutafanya picketing kwa sababu tumekaa kidogo kwa sababu hii corona tukajihold kwa heshima zetu. Lakini sisi tuko tayari kwenda picket na kufanya mikutano na tuseme kwamba tunataka tuwakilishwe katika bunge. Na hii ni haki yetu, hatuombi, hii ni haki yetu. Representation ni haki yetu bwana. Sio kwa tunaomba kubembeleza, hapana.